Nikulie tu dem. Simu ibi unadinyiwa aje dem. Hey, manzi asha kuliwa na atendelea tu kuliwa dem kiachana. So iba simu, iba nguo, iba viatu, enda naza chana manzi yangu. Dem yako akuliwe ama uibiwe simu. Hiyo ndio conversation ya leo. Wacha tuende venye mamjamaa watasema. Buda, uibiwe simu ama udinyiwe dem. Acha ni dinyo tu dem, juu asha dinyo. Iligulwa, waligula. Hey, mbana manu. Najua juu, huku inje, wezi kuwa ati ya, venye unachezana, hadi unachezwa tu. So umesema simu ubakie na simu lakini si dinyo dem. Simu ibaki, umanito kwa simu nasikia hiyo adrenaline. Ezi, acha simu ibaki. Acha za hiyo my guy. Hey, manzi asha kuliwa na atendelea tu kuliwa dimki ya chana, so... So manzi ya kuliwe? Hey, manzi ya kuliwe. Ukuliwe dem ama simu yende? Hai. Nikulie tu dem. Wale kwa serious? Walai, nikulie tu dem. Simu yangu? Hai, haiwezi. Mbono ukuliwe dem ubakie na simu? Udem, anytime unazama replace. Ni manzi yako, yani umeona nika umanzi ni the one. Okay, ni manzi yako sawa, lakini... Udem uwezi muamini forever atakuwa hapo. At any time akipata the perfect guy, ataenda tu. Na simu je, sasa simu pia inaweza ibiwa, simu inaweza potea, na cheki manzi atakuwa there for you na inaweza kusupport nunu ingine. Okay, ni sawa, mimi support, lakini... bado mimi nasema tu, enye heri nikulie tu manzi yangu, but simu yangu niachie. Kwa hivyo pepeto kijani sins. Masingo zote. Walae, nyea mwana. So, the question of today, mko ready? Udinyiwe manzi ama simu ibiwe? Iba simu, iba nguo, iba viatu, enda naza chana manzi yangu. Kill me now. Walae, simu manzi uko na documents zako zote, emails na kila kitu. Enda nayo, hata lapichu kuwa. I am ready to go to heaven. Wanyos, come for me. Wanyonji. So manzi yako tutakia guzo. No, ma manzi. Nakaa na kulo. Sai tunaongea hata kama unataka kupoteza simu. Na nani? Iligulwa. Hey. Nakula na mtu mwingine. Hey, manzangu. Umbwa. Nani ambie? Manzi ya dinyo ama simu yende? Simu yende. Simu utapata bado ingine. Documents utarecover bado. Kini manza kisha kulwa tu. Questions imeenda. Na uko serious? Yeah, uko serious. Ebu chill. Manzi hapa hivi simu yako manzi kuna documents, alafu kuna jo venye ni struggles kaka kombre kupata tinji ingine na stuff sky hizo. Hata kama, unjo ita depend jo. At some point manzi tuwa cool, bwana baki na document yangu. It's an evil world we live in. Nakaa na cool wa sai. Aendelea kukulwa. Watanani na pono. Ukuliwe dem ama simu yende. Tricky. Acha tu simu yende. Hala. Wezi taka kuliwa demo line? Hapana. Mbona? Hey, demo na Ini tenje, tenje ya 20k. Kama ni ya 20k hiyo naeza. Labda 40k hivi ndo naeza sema. Tenje ndo naeza value, lakini 20, demo ndo muhimu. Na wewe, demo akulwe ama simu yende? Demo akulwe. Mbona? Simu yangu iko na ni ya pesa mingi. Walai? Na wewe, tenje yende ama demo akulwe? Acha akulwe. Kwa serious? Acha akulwe. Mbona man? Demo yangu acha akulwe, mani simu. Nakaa na watch sai, unaweza mwambia. Like, akulwe bado walai? Akate, apana. Asini, tuko serious, like, simu yende ama manzi yako akulwe? Acha manzi yako. So maboy wengi sana wamesema heri wadinyiwe demu. Kwa ni kwa comment about that, mwesema aje. Simu ibi unadinyiwe aje demu. Wewe. So unataka maboy waibiwe simu? Si utaibua simu ni utatafuta simu ingine later. Okay. So kumanisha boy wako kaibua simu sayo utamsaidia kutafuta pesa? Utamsaidia kuliko nidinyiwe on his behalf. Tume interview wasi wengi sana. We have asked them kama wanaweza taka kudinyiwa dem
ama kuibiwa simu. Most of them wakasema they prefer kudinyiwa them. What do you think about that? Ah, zote ni mbaya. Unezaje itikia demu yako adinyiwe. Probably, maybe upendi, maybe the guy apendi demu yake. Ah, wewe. Si story na kumpenda. This is a phone. This is a comrade's phone. Okay, nikuwa blank.